tunaunga mkono huu mfumo wa SHA kwa sababu itasaidia pakubwa watu wetu ambao walikuwa hawana uwezo wa kudhibiti mambo ya matibabu. Na pia vile umeelezwa na waziri ya kwamba wale ambao wako na ugonjwa wa kansa, diabetes pia wataweza kutibiwa. Na huu mfumo ambao tunaomba watu wetu wa Kakamega muweze kujiandikisha kwa wingi. Ukiangalia population ya Kakamega tuko watu karibu milioni 2.5, na wale ambao wamejisajili ni watu wachache sana, only 23,000. 23,000 ni watu wachache sana ukilinganisha na kaunti zingine. So mimi nachukua fursa hii kuambia wanakakamega wote muweze kujiandikisha kwa wingi, ili mkienda katika hospitali zetu za level 2s na level 3s mtapata matibabu ya bure. Najua tumekuwa na challenge ya matibabu, haswa watu wakiwa wagonjwa wanaanza kuchangisha pesa kwa WhatsApp groups. Huu mfumo itawasaidia ili muweze kupata matibabu ya bure, na pia zile kesi ambazo tumekuwa nazo za kupatiana waivers zitapungua, kwa sababu matibabu katika mfumo huu mpya wa SHA itakuwa ya bure. Kama ofisi imehamishwa imeenda kwa SHA, na hiyo ile mitambo ilikuwa na pesa zetu ya NHIF, hawa ndio wangeendelea kutubadilisha kwa SHA. Hatungekuja tena tujiregister upya, kwa sababu ni sisi ni memba wa NHIF, na ile mitambo ya NHIF iko na machina yetu, watu wa NHIF. Sasa tungefanya nini? Tungebadilishiwa tu hapo, na hawa wafanyikazi wa NHIF waendelee na kazi, kwa sababu machina yetu iko kwa kompyuta. Mambo ya SHA ilikuwa mzuri, si mbaya, but mipangilio ya serikali ni mbofu. Serikali ya kulimu yako yana, serikali inaenda kama inayumba yumba. Kwa maana wafanyi kazi yenye tunaona kama inaweza kuwa mzuri, najaribu kurejesha, wanasema sijui nini sijui nini. Sasa hiyo kitu inakushinda. Sasa hiyo ugonjwa kinishika mimi, niko na kadi ya NHIF. Sasa hii sasa nikiwa mgonjwa nitaenda wapi? Ni mimi nimelipa pesa huko, ni wanasema tuende kwa SHA, na SHA yenyewe pate na koyana. Hatuna mwelekeo, hatuna mbele na nyuma, tunashindwa serikali inaenda wapi, inatoka wapi. Tunataka serikali kuwe kwa order, wakileta mradi walete mradi kama imepangwa, wasilete mradi ya tamaa. Unajua ubaya serikali inaleta mradi kama imeweka tamaa, iko watu wanataka kufaidika na wajui wananchi wanatoka wanaenda wapi. We are suffering because of tamaa. Watu wamekuwa na tamaa kwa serikali, mtu analeta mradi ya kufaidika yeye, wananchi wanapaki kama wanahangaika. Tumeona watu wameuza mashamba, tumeona biashara zimefilisika, watu wakigharamia matibabu. Hii Social Health Authority imekuja ili watu wasilipe gharama ya juu kwa hospitali, na itafanyika hivi. Zamani tulikuwa na mfumo wa NHIF ambao ulikuwa ukilipia wa Kenya waliokuwa wakitoa pesa matibabu yao. Kenya mzima tulikuwa tumesajili watu 2.367 million. Milioni 2.367. Nchi mzima. Kwa tikati ya hao, wangapi walikuwa wa Kakamega? Kakamega, watu 1,027 ndio walikuwa wamesajili. Kidogo Kakamega ni zile kaunti ziko chini kidogo. Ombi langu kwenu, msikubali ugonjwa ukija kuuza shamba, kama unaweza tibiwa free of charge na serikali kwa kujisajili peke yake. Usikubali kulipa hela nyingi kutoka mfukoni mwako, kama kwa kulipa tu pesa kidogo 2.75 of your income unaweza kulipiwa ile gharama ya hospitali. Na ni kabla ni kualike huko moja kwa moja kwenye mepa, wanachukua moja kwa moja, nyo wanachukua moja kwa moja, lubao wanachukua moja kwa moja.
wako hapa wanachukua moja kwa moja. Mtoza wakati niseme gogo la habari. Kwa hivyo ni mpango ambao publicity yake bana tanuia radhi, nitaomba kwa heshima kubwa uje uzungumzie kifupi kubwa sana ambayo tuna roll out UHC anapaswa kuwachwa nyuma kwa masuala ya afya. Siku ya leo tunashukuru waziri na pia hapa na tunashukuru waziri wetu wa afya kwa kuwa UHC. Asante. Afya, Dr. Deborah Mulongo. Manieleze kwa ufupi, he so... We have taken advantage of now celebrating people. Wa Kenya, ukienda level 1, level 2, level 3. Level 1 ni community health promoters, level 2 dispensary, level 3 health centers. Utatibiwa bure. Kile utafanya ni kuregister. Sasa tunasema tujisajilishe kwa Social Health Authority. Tujiandikishe. Pili, mmesikia mambo ya emergency pia ni bure. Sasa tutumie hayo. Na tatu, kwa Social Health Insurance Fund, tunasema tujisajilishe na tujilipie. Pesa ambayo inahitajika ni kidogo sana. Tukiangalia magonjwa ambayo yanatupata sisi. Na hiyo inaanza bure kwa wale ambao hawajiezi. Mayatima, wajane, wale wako na wabilema na wengine hao. Sasa kama haujiwezi, you are the poor or the vulnerable, utatibiwa bure. Kuanzia chini, hiyo ni level 1, 2, 3, 4, 5, hadi 6. Lakini, payment inaanza 300 kuendelea. Na hiyo inalingana na upato wako, ambayo itakuwa 2.75% ya upato. Sasa tunasema wa Kenya tujisajili kwa SHA ndiposa tupate matibabu haya. Pili, ningependa kuongea kuhusu wakati huu. Tunasema wale hata waliokuwa kwa NHIF, tukiendelea kuhamisha, mnaenda tu hospitali na mtaonekana. Hakuna haja ya mtu kurudishwa nyumbani. Hakuna hospitali itakurudisha nyumbani. Utatibiwa. Kazi yako tu ni kuregister hash, *147#, ama kutokea kwa hospitali ambapo tutakushughulikia na utatibiwa. Sasa hakuna kurudishwa nyumbani. So wale wa kansa, wale wa dialysis, wa mama wajawazito, tunawaomba endeni hospitali muhudumiwe, kwa sababu wakati huu tunasema primary healthcare ni free na ile level za juu tunatoa tu mlipo kidogo na utaweza kuhudumiwa.